tume tu ya mwisho ya mwisho, kwa sababu ya wakati ambao umeenda. Unaona mwingine ananisumbua hapa. So Matthew 28:16-20. Matthew 28:16-20. Mathayo 28:16-20. Kama mtu atapata asome hiyo, very short. Very short, very short. Sikiza sauti. Usikiza sauti ya Mungu. Sikiza sauti ya Mungu. Hapa kuna jambo by Yesu anasema the last one. Mambo ya mwisho. Samuel, unaona mmoja. Anzo bado bado. Martin, hey. Bado. Martin. Daniel 16:20. Eh. Inasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule ulio akizwa Yesu. Na walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia mupewe mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa tahari. Sasa baada ya somo, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu. Mungu abariki. Amen. Hey, sauti ya Mungu. Yesu anakuja kwa wanafunzi wake siku za mwisho ya mwisho, last days, last words. Ya Mungu. Listening to the voice of God. I think wale ambao mlikuwa hamuelewi ni nini naenda kusemekana, mmesikia kwa mwalimu, na ameanzia mwanzo mpaka amekuja mpaka Agano Jipya. Bwana napewe sifa. Amen. Sina mengine la kuongeza, ni wewe kufungua masikio yako. Ukisikia Mungu ananena, ujue unaweza kuchukua hatua gani katika maisha yako. Bwana na apewe sifa. Na Bwana Mungu anaweza kunena na wewe kutoka kwa wanadamu macho kwa macho, anaweza kunena na wewe kiroho, anaweza kunena na wewe katika ndoto. Bwana na apewe sifa. Amen. Na kama wewe sio mtu wa kusikiza na kujua Mungu huyu au dhana ambayo imenijia inaweza kuwa ni mambo gani, usipojifikiria haraka, hiyo kitu itafanya nini? Itakupita. Bwana na apewe sifa. Mimi nimeshukuru kwa mwalimu wetu ambaye ni senior priest.